Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya bajia za pojo. Mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya tutakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe unahitaji pojo kikombe kimoja na nusu. Ninatumia pojo hii ambayo si nzima kama mnavyoona, unaweza ukatumia nzima kama uko na. Alafu ninaosha vizuri. Baada ya kuosha, roweka pojo zako usiku mzima ama masaa masita. Sasa baada ya masaa masita kama mnavyoona, ngozi zote zimetoka kwenye pojo zetu. Namwaga maji niloroka nayo, alafu ninatoa na hizo ngozi pia zinatoka kirahisi. Alafu ninaosha tena na maji ili ngozi ziweze kutoka vizuri. Kama mnavyoona sasa nimeshamaliza na ziko tayari. Sasa mahitaji yetu ya kutengeneza bajia ni pojo ambayo tuliroweka na tukatoa ngozi kama mnavyoona, kikombe kimoja na nusu. Curry powder kijiko kimoja kidogo. Chumvi kiasi. Kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo. Tangawizi nusu kijiko kidogo. Pilipili mbili mbichi. Kitunguu maji kimoja kilichokatwakatwa. Na dania vijiko vitatu vikubwa. Kwenye food processor yako weka pojo zako. Alafu ongeza viungo vingine vyote. Kitunguu maji, kitunguu saumu, tangawizi, pilipili, dania, curry powder na chumvi. Alafu saga. Baada ya kusaga kama mnavyoona, mchanganyiko wangu uko tayari. Weka kwenye bakuli. Alafu ongeza robo kijiko kidogo baking powder. Kama hutaki kuongeza baking powder sio lazima. Sasa nimeweka mafuta kwenye moto. Ishapata moto, naanza kuweka bajia zangu. Pika bajia zako kwa moto wa katikati kama dakika 4 hadi 5 mpaka ipate kala nzuri. Ikishapata kala kwa upande wa chini, geuza bajia zako ili ziweze kupata kala kwenye upande wa juu pia. Sasa bajia zangu zimeshapata kala nzuri. Ninatoa zile ambazo ninahisi
ziko tayari, na zile ambazo bado hazijapata kala vizuri ninaziacha na naanza kuweka tena bajia iliyobakia. Kisha natoa zile bajia zingine zikishapata kala nzuri pia, na naendelea hivyo hivyo mpaka nimalize bajia zangu zote. Sasa kama mnavyoona bajia zangu ziko tayari kuliwa. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya tutakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wapate kufaidika. Asante kwa kuangalia. Bye.